life on the earth. Kwa sababu walifutilia mbali kabisa maisha duniani. They were living on the earth. Walikuwa wanaishi duniani. As strangers. Kama watu wageni. As foreigners. Kama watu wa kigeni. As sojourners. Kama watu wapita njia. As lodgers. Kama watu wapita njia. As tenants. Kama watu wapangaji. The present day church. Kanisa la sasa hivi. They live as permanent residents of the earth. Wanaishi kama wakazi wa kudumu duniani. But the sons of God. Lakini wana wa Mungu. That the Bible celebrates in Romans chapter 8. Ambao Biblia inawasherehekea kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Verses 17 to 25. Mstari wa 17 hadi 25. Anasema during their time on the earth. Katika wakati wao wa kuishi hapa they duniani. They lived as strangers. Waliishi kama watu wageni. They knew that life here is temporary. Walijua ya kwamba maisha hapa duniani ni muda mfupi. They knew they are pilgrims. Walijua ya kwamba